Hello, karibu Computer Graphics. Leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa Afya System Database. Okay. Hapa ndo ukifungua Afya System Database inavyoonekana login form. Ndivyo inapokuwa hivyo. Nina login. Naweka credentials zangu hapo. Okay, then na click okay. Ukiklik cancel ina cancel system nzima. Kwa hiyo una click okay. Then nita login namna hiyo. Okay. Tulimalizia kwenye kuliactivate customers. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuingiza dawa mpya kwenye Afya System Database. Kuregister new drugs or system kwenye hii system. Kwenye hii system ukitaka kuregister new drugs unaenda kwenye stock. Kwenye stock ukiweka koza yako hapa hivi namna hii inakuonyesha kabisa, inakuandikia inventory for admin and pharmacist only, register new drugs, refill for drugs, info like side effect, formulation, dosage, medication instruction and mechanism of action. Kwa hiyo nikiklik kwenye stock inakuja kitu kama hichi hapa. Kwenye hii form hapa au kwenye hii room hapa kuna feature tofauti tofauti. Ya kwanza tunaweza kutumia hizi button, hizi operator, hizi button. Hii button ya kusave, hii button ya kuadd new product, hii ni ya kuclose, hii ni ya kudelete. Kwa hiyo tukianza na kuregister new drugs. Kwa mfano tunataka tu register new drugs. Ukiangalia kwenye system yangu hapa inaonyesha kabisa total items nilizonazo ni 75. Yaani inamaanisha kwamba kwa mfano hapo inapoonyesha kwamba dawa ziko 75. Kwa hiyo nataka ni register new drugs. Kwa hiyo nataka hapa ziongezeke hiyo 56. Sawa? Okay? Na kwenye hizi bullets ambazo tulizonazo hapa za kujaza za nafasi, tuna description ambapo tutaandika jina la dawa, una unit ambapo utaandika ni box, ni syringe, ni nini. Kuna drop down menu hapa ambapo unachagua kama ni box au ni syringe au nini, au pia kama kipo hapa unaweza kukiadi kwa kubonyeza hiki kikalamu hapa hivi kimeandikwa edit list items. Ukibonyeza hapo itakuja kitu kama hichi hapa, utaadi kitu chako hapo. Kwa mfano hapa niandike labda syringe. Okay, then click okay. Nikija kuangalia hapa baadaye syringe naikuta iko hapa. Okay, sawa. Buying price utaweka price ulionunulia dawa. Item price utaweka price unayotaka kuuzia dawa. Quantity on hand utaweka kiasi cha dawa ulichonacho kwenye inventory yako. Expired date utaweka expired date pia. Side effect utasoma leaflet au kama unaelewa side effect ya hizo dawa unaweka. Formulation utaweka pia ziko kwenye leaflet. Dosage form utaweka pia ziko kwenye leaflets. Medication instruction pia utaweka ziko kwenye leaflets. Mechanism of action pia utaweka ziko kwenye leaflets. Kama wewe sio medical personnel basi lazima unajua utakuwa na medical personnel ambao ana supervise hiyo inventory yako au pharmacy yako. Okay, tuanze na kuingiza new drugs. Kwa mfano naingiza new drugs, na click new. Hapa pataandika new, then na click hapa kwenye description naandika paracetamol. Okay, paracetamol ni nini? Ni tabs. Na tabs hapa naona sina tabs, basi niweke paracetamol, tuseme syringe, paracetamol syringe. Haya, buying price labda ninunua paracetamol syringe moja 4500. Okay, ninauza shilingi 7000. Quantity on hand nilizonazo ziko paracetamol 56. Expired date labda niseme ina expire 2023 tarehe 20 na hiyo. Side effect nitaandika hapo labda ni headache au nini, utaendelea kuandika kama kawaida. Kwa hiyo utajaza mpaka huko. Sawa? Utajaza mpaka huko utajaza. Ukimaliza una save. Na bonyeza save. Itaandikia item saved na click okay. Then ukiangalia hapa
nadhani unaona imeongezeka, imekuwa 76, ilikuwa ni 75. Okay? Lakini hapa pia unaweza ukafanya refilling of drugs hapa. Kwa mfano, labda tumeweka paracetamol au paracetamol tumezitoa zote zimekwisha. Tunataka turudishe zingine. Lakini hii sio sehemu proper ya kuadi drugs, lakini unaweza pia ukafanya editing ya dawa ambayo umeregister huko ndani. Kwa mfano hapa labda ni search paracetamol ishakuja na bonyeza tabs. Nikibonyeza tabs inaleta details zake zote hapa chini. Kwa hiyo hapa naweza nikafuta hii nikaweka labda 100 hizo 400 0 sijui ni ngapi hizo. Okay? Hapo tena nikasave. Okay? Itaniambia ni watu wa pen low na append. Sawa, inakuwa nimeedit. Kwa hiyo pasa inakuwa quantity quantity on hand inakuwa imebadilika. Lakini kwa mfano umesearch hapa haukuiona dawa, au umesearch hapa au umebonyeza hii drop down menu dawa ukaisearch hapa hukuiona, lakini imo ndani, unachotakiwa kufanya una double click hii sehemu. Niki double click hii sehemu inafunguka kitu kama hichi hapa. Hiki kitu kinafungua dawa zote zilizoko kwenye inventory yako. Kwa hiyo ninachotakiwa kuandika tu na kuja hapa chini kwenye hii bullets hapa, hii text box, na bonyeza drop down menu na bonyeza kama ninalijua jina exactly, ninabonyeza description is, afu na nikibonyeza description is hapa mbele kutakuja kiboma cha kujaza hicho unachotaka kukiweka. Lakini nikibonyeza name includes, hata nikiandika herufi moja, kwa mfano nataka name includes y, then nabonyeza filter, zitakuja dawa zote ambazo zina y. Okay? Labda nataka inaanzia na para. Okay, nabonyeza filter, zitakuja dawa zote zinaanzia na para, zenye herufi a pr na paracetamol. Naona jamani, hii hapa kwanzetu hii hapa. Kwa hiyo kwa mfano ukishaipata hiyo dawa, kwa mfano labda tulikuwa tunatafuta paracetamol, tunachokifanya tuna double click kwenye hii namba hapa, ID number. Double click inafunguka paracetamol kwenye aina ile ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo una edit, ukimaliza una save. Ukishamaliza kusave hii nani form ile funguka, unaifunga, unakuja na hapa unafunga, unaendelea. Okay? Kudelete ni kawaida pia, unaweza kudelete. Kwa mfano paracetamol, tuseme paracetamol, na delete paracetamol, inaniambia you sure want to delete, na click yes. Record deleted successful. Nadhani umeona ibaki 75. Kwa hiyo hapa unaweza ukadelete, unaweza refill, unaweza register new drug. Pia kama una search imekukosa dawa, unaweza double click pale kwenye search for drugs, ukaangalia vizuri na ukaweza kuipata dawa. Pia hapa kuna sehemu panaitwa pameandikwa drug store. Drug store ni sehemu ambayo inakuonesha store yako ya dawa zote. Kwa hiyo nikiklik hapa itaniletea store yote ya dawa, jina, unit price, buying price na quantity. Kwa hiyo hizi zote ni nani. Na ukihitaji kuziprint hizi unabonyeza tu print, then printer ina print hizi dawa zote unazoziona huko ndani kwenye inventory yako. Okay? Hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Alafu hii button iliyoko hapa pembeni, hii button ni ya kurefresh. Kwa mfano umefanya vitu vingine, nikirefresh hapa itarudisha zile default data ambazo zilikuwa kutoka mwanzo ambapo tumefungua. Hapa chini inaonyesha item level in percent. Kwa hiyo ukiangalia hii idadi inakuwa tu ina percent hapa kwa chini. Ndio hivyo, hakuna kipya zaidi ya hicho. Kwa hiyo hii ndio inventory editing. Kwa hiyo ukiwa unafanya refilling, kama una haraka unaweza kufanya refilling hapa, lakini kuna sehemu maalum ya kufanya refilling. Lakini hapo unaweza register new drugs, uka search drugs, uka print your store, vitu kama hivyo, ukaangalia idadi ya items ulizonazo ndani. Okay, thanks. Karibu sana. Endelea na usisahau kusubscribe. Application ipo ya polyclinic na ipo ya pharmacy.